tatu, huyo ni msaliti. Na mama ingine, mama ambaye mimi vile vile nilitoa kule chini karibu chooni. Alafu sasa anaanza kuimba, anapiga kiuno, anasema yeye ana kiuno nzuri sana. Mwambie hiyo mambo ya kiuno yake apeleke kwa Bwana Ruto huko. Sisi tunataka viongozi ambao wamejitolea nataka kufanyia kazi wananchi sawa sawa. Hii serikali ambayo tutaunda baada ya uchaguzi wa tarehe 9 ni tofauti sana na ile serikali nyingine. Tunataka watu ambao wanaweza kufanya kazi vile sisi tunataka. Niambia nyinyi, baada ya hii uchaguzi mkiona mimi nabeba Biblia, sema mimi Raila Amolo Odinga baada hiyo mtahesabu siku 100, mtaona mabadiliko. The first 100 days of the Baba's government, mtaona sura mpya ya serikali na hali ya namna ya kufanya kazi tofauti sana na yale ambayo mmeona hapo. Wale wezi, wale wafisadi ambao wanahujumu mali yetu ya umma.